ni kofamu. Kofamu hili mumu wata jogele kumupito kumuhili. Majesi ya arse ya simuli ya ufanya ika simuhimu kwa wanaichi. Oh, oh, kukamata silaha. Sio kupenda mapambano ni kujitinda sana na kulinda nchi yetu. Oh, oh, kwa miaka mingi hali ya nchi yetu ilikuwa mbaya sana. Arse kajitoa. Oh, oh, kwa kuipigania na kuigomboa pale iliyo mbaya kwa usalama. Oh, oh, mwaka 2000 na 13 tukaja kimbunga tukakimeleki. Uongozi wa chama 23 kashika uamuzi wa kuendelea. Tarehe 14 ya mwezi wa kwanza 2017 tukasonga mbele. Kiongozi wetu Jenerali Makenga akatuongoza kwenye milima mirefu. Oh, ni ana shaba yetu kuleta usalama mabadiliko pote na maendeleo. Changamoto mingi likujika sababisha mauaji. Ukimbizi wa kila aina ndani na nje ya nchi. Arse kajitoa kukabiliana na hali hiyo kuleta usalama. Majeshi Arse kazi mulio fanya ni kazuri kwa wananchi. Kukamata silaha sio kupenda mapambano ni kujilinda sana na kulinda nchi yetu. Oh, kwa miaka mingi hali ya nchi yetu ilikuwa mbaya sana. Arse kajitoa kwa kuipigania na kuikomboa pale iliyo mbaya tupe usalama. Oh, mwaka 2013 kukaja kibungu tukakimiliki. Oh, uongozi wa chama 23 kashika uamuzi wa kuendelea. Tarehe 14 ya mwezi wa kwanza 2013 tukasonga mbele. Kiongozi wetu Jenerali Makenga akatuongoza kwenye milima mirefu. Oh, ni ana shaba yetu kuleta usalama mabadiliko pote na maendeleo. M23 ni watoto wako ndio msingi na mwanga sawa uelekeo. Justice ya haki waote iturize roho zenu. Majeshi Arse kazi mulio kuyani kazi muhimu kwa wanaichi. Kukamata silaha sio kupenda mapambano ni kujilinda sana na kulinda nchi yetu. Kwa miaka mingi hali ya nchi yetu ilikuwa mbaya sana. Arse kajitoa kwa kuipigania na kuikomboa wapale nyuma tupe usalama. Mwaka 2013 tukaja kibungu tukakimeleki. Uongozi wa chama 23 kashika uamuzi wa kuendelea. Tarehe 14 ya mwezi wa kwanza 2017 tukasonga mbele. Oh, kiongozi wetu Jenerali Makenga ni ana shaba yetu kwenda usalama mabadiliko pote na maendeleo. Ngo yetu ni nchi kubwa tena tajiri sana yenye mali mingi na thamani kubwa. Kongomani sote tuungane pamoja tuunge mkono uongozi wa maendeleo. Majeshi Arse kazi mulio fanya ni kazi muhimu kwa wananchi. Kukamata silaha sio kupenda mapambano ni kujitinda sana na kulinda nchi yetu. Kwa miaka mingi hali ya nchi yetu ilikuwa mbaya sana. Arse kajitoa kwa kuipigania na kuikomboa pale iliyo mbaya tupe usalama. Mwaka 2013 tukaja kimbungu tukakimiliki. Uongozi wa chama 23 kashika uamuzi wa kuendelea. Tarehe 14 ya mwezi wa kwanza 2013 tukasonga mbele. Kiongozi wetu
milima mirefu. Na shaba yetu leta usalama kwa vijiji kokote na maendeleo. Situation regrettable du M23, un groupe armé qui pourtant était déjà en discussion avec nous à Nairobi, mais dont le comportement est totalement inexplicable, car je ne peux pas comprendre que des gens qui ont une revendication et dont l'interlocuteur est à disposition pour écouter leurs revendications puissent à nouveau reprendre les armes comme pour exercer une sorte de chantage ou de pression. Donc j'espère vraiment et j'attends de ce processus qu'il apporte le cessez-le-feu immédiat et le retrait de ce groupe du M23, en attendant évidemment que l'on mette en marche la feuille de route qui amènera un processus de paix, de stabilité et de confiance.